Hamjambo, mimi ni Abdul Karim. Karibuni katika darasa la Kiswahili. Kiswahili with Abdul Karim. Leo tutazungumza kuhusu familia ya Baraka. Familia ya Baraka. Sawa? Familia ya Baraka. Baraka anazungumza kuhusu familia yake. Karibuni. Hamjambo? Jina langu ni Baraka. Mimi nina miaka 13. Mimi ni mwanafunzi. Hii ni familia yangu. Huyu ni babu yangu. Huyu ni babu yangu. Babu yangu anaitwa Juma. Babu yangu ana miaka 68. Babu yangu alistaafu. Yani yeye hafanyi kazi. Yeye alistaafu. Babu yangu anapenda kusoma gazeti. Babu yangu anapenda kusoma gazeti. Huyu ni bibi yangu. Bibi yangu anaitwa Zuhura. Bibi yangu anaitwa Zuhura. Bibi yangu ana miaka 63. Bibi yangu anapenda kupika chakula. Bibi yangu anapenda kupika chakula. Huyu ni baba yangu. Baba yangu anaitwa Zawadi. Baba yangu ana umri wa miaka 38. Baba yangu ana umri wa miaka 38. Baba yangu ni mkulima. Baba yangu anaongea Kiswahili na Kiingereza. Huyu ni mama yangu. Mama yangu anaitwa Yasmin. Mama yangu ni mpishi. Mama yangu ana miaka 35. Mama yangu anapenda kupika vyakula. Huyu ni kaka yangu. Jina lake ni Yakub. Yakub ana miaka 11. Yakub ana miaka 11. Yakub ni mwanafunzi. Yakub ni mwanafunzi mwenye bidii sana. Yakub si mwanafunzi mvivu. Yeye ni mwanafunzi mwenye bidii. Mwanafunzi mwenye bidii. Yakub ni mwanafunzi mwenye bidii. Sawa? Yakub anapenda kusikiliza muziki. Yakub anapenda kusikiliza muziki. Huyu ni mbwa wangu. Jina lake
ni Rex. Rex anapenda kula nyama. Rex anapenda kula nyama. Rex ana mbio. Yani Rex anakimbia sana. Yeye anakimbia haraka kama duma. Kwaherini.